Sote hatusikuzi, mbona sikuelewi siku hizi? Wewe ndio ueleweki. Sikuelewi siku hizi. Siku hizi hata nikukupigia simu. Usantao unanikatia simu. Lini umenipigia simu wewe? Yaani wanawake, ninyi wanawake nataka kupendwa namna gani? Ukupendwa mkae kupendwa. Mtu akuchukia unasema oh hakuna mtu anatupenda. Mkupendwa naye umpendeki. Nini mbaya na ninyi wanawake? Nipende mpaka nipendeke. Sasa nikupenda je kama mwenyewe hiyo mapenzi? Si lazima unione kwako alafu nikupende. Sijapata mapenzi kutoka kwa watu kubali. Sasa unajua ninyi mpaka mapenzi yenu mpaka nikuwa na pesa. Mpaka niwe na pesa ndio utanipenda sana zaidi. Kabisa. Hapo ndo you made a point there. Yu, kiwa na wake ni pesa? Niambie. Ah, poa buda. Habari ya wewe? Mzuri sana. Ha? Niambie. Poa sana. Aye. Eh? Hali za. Wala poa sana niambie. Salama tu wala. Cheki. Ah, mimi ni mwanaume bana. Hebu na ikifua bana, mimi usitisho na kitu bana. Unaniambia nini wewe? Ah, leta. Ah. Nini hiyo? Sijui mfano niambia sijui nini. Hebu leo niko na mbili tu. Pate kibiriti. Sawa, hata nikusaidie. Meshe. Eh? Meshe. Baby. What is this? Utasika, ngoja tu. Ngoja ni nini kwanza hii? Ngoja baby. Ni sigara tu ya kawaida. Hii si sigara. Ni nini? Mbona haijaandikwa sigara? Ni nini? Hii ni nini? Oh, ujui baby. Wewe unavuta kitu yenye ujui. Hizi ni vitu vya wanaume. Hii ni vitu vya wanaume. Saraka na niache acha tuonane. Ah, suk. Kali dar. Kuja niwashie bwana. Waraya wili kwa hasisi mahaya. Waxan wax yar way sigara way. Waxan wax ka weyn ula qajiray ninkani. Feeri staari leegi wax yar. Kumbe? Eh? Kumbe mimi napenda mlevi? Hapana. Oh, kama ujui kwa kisha kwani unaniletea. Ngoja. Toa jam. Jamaa ameletea nini? Ah, baby mtu ananipiga. Mtu ananipiga. Wewe wacha kunipiga bwana, unanipigia nini bwana? Ujamaa sijui ameniletea nini bwana. Nimefuta mara moja hivi akili yangu. Alafu naona mtu ananipiga tu risasi bwana. Nani kupiga? Songa. Tu acha ubange. Nini mbaya? Acha mimi niende bwana. Nini mbaya? Acha mimi niende zangu. Babe, nitakupigia simu, acha niende. Wacha niende, wacha ni, wacha kwenye nita, takupitia baadaye. We, fungua mlango. Ni mlango gani kwa hapa sasa? Fungua mlango. Ni mlango? Taipita kwa kichwa, nifungilie mlango. Ni mlango? Kwanza, wapi jamaa alikuwa hapa? Alikuja nifungilie mlango. Ni ukuta si mlango wewe? We, fungua mlango bwana. Sasa mlango gani kwa hapa wewe? Fungua mlango. Nini? Alafu mjoni mpatie kitu sana.